Wenyeji wa meli wameamua kuondosha meli bila mzigo kutoka bandari ya Moba siku ya Jumatano Februari 3 mwaka wa 2021 baada ya wanabiashara wa samaki na mazao ya mashamba kugoma kupagiza mizigo kwenye meli. Wenye meli wamelaani hali hiyo ambao wamesema imesababishwa na serikali ya mkoa wa Tanganyika. Wamesema watathibitisha meli kutembea hadi pale serikali na wanabiashara watapata suluhu. Safari tunafanya ni ndefu Uvira Moba Kalemi. Haitatuwezesha kufanya safari ya bila mzigo ama kuendelea kutumika bila kubeba mzigo. Tutakuwa obligé kama tutakuwa itakulomba si kusimamisha kwa muda fulani mpaka serikali iweze kuelewana na wachuruzi. Tunafika hapa mzigo hakuna, tunatoa kwa masaa nafanya mgomo, meli inachelewa hapa. Kwa kweli hata sisi wenyewe hatujui cha kufanya. Kwa kurudi bila mzigo ni hasara kubwa kwetu. Hiyo tutaomba ni kwa serikali. Ndio wafanya biashara hawana la kufanya, ni serikali ndio kuna cha kufanya. Angalie kwa hiyo taksi yake aliongeza pale. Wanabiashara wamegoma kuwataka viongozi wa serikali ya mkoa wa Tanganyika kuleta suluhu kwa tatizo la kupandishwa kodi ya kusafirishwa samaki na mazao ya mashamba, ambao kesi moja ya samaki imepanda hadi 1040 kutoka kwa 6500 na mfuko mmoja wa mazao ya mashamba 2000 kutoka kwa 1600. Nikiripoti kwa niaba ya Runinga Leonjo Leo, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika Mashariki, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.